interview are you? Ah. Nimea nina boyfriend masia no bongo ngeto kengana. Aya. So you matabia. You wasn't here no confirm, eh? Ni my girlfriend, ni my letter mono. Ni mwe No. Ndoka matabia zero ndoka mwe nuo. Aya. That's my baby. Hey! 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 But you know, mimi nimeshika hiyo sauti. Nimeshika hiyo sauti. Sawa. Mambo iko legit. Wow. Aya ni kwa kone ya nomo show yako. Hey! Yes, mashabiki maitu kana mashabiki mai kaitu nene. Ndiye kwa mazito ni toa Robert Mwe wa Menano yote. Tala kama na kapuyo kambani. Na umonde in the building nina arembo tukuta tukuna story ya mo. Ano na arembo, di kwenda kwa siya medhi yetu mea controversial kwa yo kambani. Lakini, I know my, ye personal ni meta the kamba tree. Eni, karibuni sana mashabiki maitu. Tuwatia niwa ya katika mitandao, ito Twitter wa Ekai Tunene. Na kwenye personally, mwendo batia niitwa Robert Mwe Ekai Tunene. Tuwena nani na arembo meba. So ndi kwenda kwa nanga much of your time, ni nana ngomane nga kamanya nikedawe siku hithia. Kila mwendo niwe tambulisha na amutavia au mete ngaliko iwa nikedawe siku hithia. So kwenye ite mwendo, bara bara kabisa. Yes, karibu sana mrembo. Na shukuru. Nituisi ando ingine makuisi. Lakini kwa mashabiki maitu wala niu, ala me diaspora. Itunethi yutu ikuwa ata mashabiki pia mate ya kamba. Oh no, mate vio ndo itawa. Okay, na kiosungu na kikamba? Kikamba. Okay. Kwa masitu nito watino, Clara, nesia yutuwe ata constituency, but bado ni resident wa Mavoko. Na nimbo ya film and TV producer, nithi ya wa screenwriter, nithi ya wa actor, na nithi ya wa theater director. Na with a video vixen. Na ini, kwanza yuna ilita kutha ndi introduce the mfanyi biyashara. Even though pe mundolo manage ya isu, so ya, niko mbaya kwa biyashara. Yes, karibu sana mundo kwetwa Tina Clara. Na shukuru. Aha, next tina mundo kwetwa. Wita kaki, kwa nwa nita wata? All right, Musia is here wa Ekaitunene, timo? Yes. Yes, Ekaitunene, siro wanjwa nana. Kanangu yangu, ila ikunyalita. Ngo ni siandu. Nwe wangu, ngo ni kukitu numete ngu. Makuwe ni mali, ngu masumba. Kuni kuwa otu umete ni journalist, ni content creator, ni mwanabiashara. Na video vixen. Nungu kuli ayende video vixen. Iwa so video vixen ni tofauti. Mwanabiashara, mundu mwaka biashara. Hakuna nga kitu kama mundu mwaka biashara. Siku na uwe. Just call you. Nienda iki ya kikamba. Oh. Haya kaitu nene mundu mwaka biashara. Mwanabiashara. Mundu mwaka biashara. Mwanabiashara kiso. Mundu mwaka biashara. Ah, nimejua. Mwako ni wabia sala. Mwako ni wabia sala. Yes. Biashara ya mwaka mwaka. I major in beauty production, that is Ndesa beauty products. Yes. Nanga makeup. Yes. Karibu sana mundu kwetu nana. Thank you. Yes, so mrembo karibu sana. Okay, nita Precious Muthiu kana Precious Mwelu. Numete mudede ni bandu beta wa Itithini, Machakos County. Itithini, Machakos County. Itithini. Itithini. Na so mea bandu beta wa Kana ima, kana hana. At least I know you. I know that. Okay. Chaimo Primary School. Thank you. Chaimo. Na kuno mea nanga aitama ima. Chaimo, by the way, ni Chaimo. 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 Sima imo. Sima imo. Okay, nye, ni content creator, ni actor, ni journalist. Yeah. Musician. And the one musician. Oh my god. I'm a musician. I'm a student. Uh-huh. Yeah. Wow. Mwenye kwa introduction, tina iwa mundu wa weta. I am married, I am single, I am searching. Tina. Last time I checked, nduwa ina mundu. Angu tabia. Aki, naisindi na mundu, unanenga na sababu siya kuitha, nitena mundu. We, ya kanu umangwe. Umangwe chao?
maya siai ukosete kibet ukosete mondome ni kuida kendo chambe sijui pia lama ni support hii obviously masia tunaelewa pia lama hisi oh sijui klasi chako kidhi ulo kwenda nuko endo kati wedhesi ya klasi pia lama hisi sijui ukosete mondo ni tabia sijui kone se yu keka yu mwona nenzioni ya ni mwona ni in as much as ina nengani reasons ilasi atumeta nkwa samondo mayu ni katia, that's what I said. Hey, kumbe ndiye ile kwa asiu. Mm-hmm. Newe mundume decent mundu wa Afrika ukao kati ya wasiu. We desperate. Mwana umangiwe. But I thank God nundu beandwale my very like genuinely. Mundu waka utumi undu wa ile kwika. Mm-hmm. Like advice si beti ndwai. Mm-hmm. In advice wabubuna wapakwa ata mundu. Wapakwa ata mzee. Hey. Oh, no, no, ninashua ya umanda kibeti. Ninashua ya umanda mundu ume guy. Nacho manza ndimo twae lakini wewe unakwata mundu nina mundu mbona tina mbona tina ndende nini nina mundu aya by then nina boyfriend nimo kone simu wewe mundu mbona mundu kokenga naye kana si atake akuna ako shy ama babe zewe ya kuna kuna kenda you the nani the nani no to another studio elande studio no kwa simu kwani bola de not it not it I don't know. Menda confirmation ya mother mama na nengo kuna kamera kwa sababu basi au kesho okay show eh amuke proposal ba yes okay but you know nimeshika hiyo sauti nimeacha matavie confirmation nimeona very soon. Okay. Okay. Mambo iko advanced stages. Okay. Sio. Sawa. Mambo iko legit. Wow. Eh ni huko ni anaongosha wako. Hey. No confirm. Hai, hebu confirm. No confirm. Hebu confirm. Hebu nita confirm. Ni wewe tena Clara. Yes. She's out. Yes, outside. Nikili umwe. Last time I checked, waya mundu. Naina mundu. Nionaje. Baba nionaje. Ni legit pia. Nemo, you see you see advanced. Ya wazi. Eh. Oyo mbo nani mkadhe? Like question you okay te. Precious. Okay. Last time toina ako katika show watu iendwe na mundu. Why? Evo kana bado kana na mundu. Okay. Evo. Are you serious? Mbaba. Hey mundu bebe mundu kumanda. Zero advance na mbaba. No advance. Mundu ni advance. Mbaba mundu cinco ni. Thank you. Mundu cinco ni. Aha masi yangu. Sunde. No. Kika mbisu kakano be mundu kuitua sina kila. Ni zi waze nana. Nana konea mundu wangu. No, we want to confirm you with a mundu. Yeah. Need to either talk with you going to get a mitandao. We ask Mara Cup Mafia, Mara DJ Biado, Mara Toby Bisengo. Who is who? You, a ramota, Nyona, one day sure you, Nenda, you men. Kila mundu wake to the date. Kila mundu wa decide, no, embendata. Ndoi wa ango pano asia sindo na advanced ndo kuna sindo sia ndo kuna sindo sia siansi ya wana so ango we comfortable unao akwa
When you were was any artist, by the way, then I issue. Na ke, bad way in the industry. Suppose all the dates, na mundo kuto maybe Bisengo, DJ Biado, Kamafia, na Wilka Box, kana umweba uwa I win. Icha ukikuwa penango. I don't know, si ndo ata kwani, unakokote iwe woa kasindo. Si ndo ata you. Onyo ndiye ndiye si uloka sinda no, but all I know as we speak of now, I I'm in love. Hey, I'm a barre. Napendo. Katika mitandao. Yes. Nitunoni ukiakusiwa kuenda na kuenda in love with one of the Kamba gospel. Hey. Artist. Uh-huh. Na watu wa wina mundo. Yes. Ni cha ukiende? Nwa kanisa kwa yote ya kule, nani ya kule, siyo mundo wei. Mr. Kaito nene. Yes. Kendo kila, ando maje sina mafans mao kwa na mundo wei baanza. Ni kuyumbe, before na ambi industry na ina mundo, usua kwa. Na ono yu badu tuyo imwe, na in the world to come, badu tukie themu. Amen? Amen. Yes. Pu ni waya uyo. So, kajila mbeja jokes yote. So, imi na yonendi diyo kama na mdutu nene ya, ni mwaja zero? Aye. Sa, thank you. Munduzu in question, imi na yonendi diyo nene, after diyo kama na, most of the times, my man, no ne drop ya. Yes. Yes, yes. Na niwe dhaesi na niwe dhaesi meetups. Izo ndi langu dhikuweka na that man. The man in question, kivetikirembo munona siyana. Yeah. And ndiaesi ya maisha ane mako kuimagine kukose pain kwa mundu moka. Aunakana kanini. Na ndiaesi ya kwedo anayesi leo dhina mundu mewene. Yes. Kuhu isu ina manayo maoni mando, na ima meimagine, maoni azuma na ina ki, nita mana ina force yendini ya kuenda maybe kuja mundo, ndi kila kita keke, kamiaka ni ingilia unyalita. Nondo, mala maingi watoto sisi, I will mention that because ni monana, mutise wa maweo, mala maingi kio na kuya mbeo, mpano wampona anitinda na kio, tukuna muta, na ikibe tinasiana, but you tuwana nye, tuwana ka nye metene, leta tu, nye tuwe kaho, sijui mwetembe, Sindu ye moga itako manengo nengi. Mwelu kitu, Mwelu, ikuli yaku, nienda UK ina different, ni ikulia differently. Bebisa inediwe, itembete mwoyoka ya mitandaoni, ya kuna, na Clara. Na wethe Adrian, wethe ya, ito taume utu na so many questions. Na mafans pia mena so many questions. Visesu nwa mionie? Tena mionie. And ito utende msanesua. Okay, nye kinduta mbenji siyo tuika lesbian. Okay, tina ni beshte wakwa na nini sikila wendesi. So tu yesia like hakuna kitu ilikuwa inaendelea in short ya birthday ya kwa na nanengia mabeshte mako on the cake through same way ngoja waminenga na hata na minenga na amunuka that Brazil Sudan ndaye birthday with anengu kila mundu anengu like nanenga by the my best mako alani trust it muno alani sine send to meet basa there's a way of expressing love yes you don't have fans to choose that differently no ndo mena mentality ya kijiji. Yundeza kutinda wa address ite kila mundu. Nundu keki na kumbona isu inenga na wambaka siblings ando masiani uwe makanenga na uka na uka nenga inyaku. Ni unu unu kuisana na inyaku. Lakini chua wibu hai. Okay. Chua wibu hai. Na wibu aswa hili makwasi ya. Naso hili kanasungu. Where there is smoke. You can go nyenye apa kwa keke nini ka luni ka uma dem mwelu ti type yako by the hey ai mwelu ai ai tena ai apologize mwelu ni mali apologize mwelu ile takwa
What do you mean? By this I mean mwelo akuite undungwite. You name were no kona like wekwelewa mwana ndo mbele. Mwana na mwelo to almost the same way. On that one, the same complexion. Sindo to adhimeto ndo mwe. Na iba labe mwelo ndiye mwe ndikuwa rake ndo upia ndee na cho. Okay. Tiwo, kwani yu. No, nikitakwe mine ya basi, bandoba uthio madhamono. So, mwelo. Mwelo. When I see mwelo, I see a younger reflection of me. Ni mwe ana respect mbinge mwono kwa mwelo. Kwanza kinucha andhati si mwono. No mwelo ndo mwa sister kwa. Mwelo, actually, honestly speaking, everything mwelo enacho ni peke ndo enacho ndo enacho ni cha same kwa ni wewe mundo mendo ene eh give it au kona na anga market poa ni nikitaka market we hey nikinua dunia hey we soko nikinua dunia in this way. Mm-hmm. I accommodate everyone. Lakini ni wa hemu. Mungu ni show iko manzo. Iko manzo monde. Yeah, that's Precious is my friend. Mm-hmm. We can go for a date with her. Sindio? The same to. Amen. Then mtu ya call mimi to confirm. No. Tina. Relationship ya kuna bisengo na hiyo. Bisengo ni best yakwa. Best like best. No, like actual true best friend. No nela na umie Kenya na the job. Mundula na asia wangu ni asimu muno kutinda angulite uende yeye hata unakupaje. Like genuinely concerned. I one of them I bisengo. We are several obviously much check up. But one of them aiwe na bisengo for the longest na hakundi so lea mundu design mide na ingibite unaku kwani no we na ngo na ngita kwenda mundu na together kana itu that we kama mundu wangi alafu ndio kama interview mbewe 10 ni mulete ni best ya kwa na keka bisengo tiari ni mundu ta date ka ni balatu iko mana nake to kama ni capacity like professionally. So yeah, and at the time na relationship une na kena sindosi yake okuika. And then man popewa kwitu ngenti date yao mama tu. Ama mtu chomwega. Ni mosie. You ni ride no me Kenya wendo kama tu. Ama mama tu maseo vitu. Tu wandese kwani kona randese. Kwani kona randese kana ngatwa we bisengo mondhi une kala maisha masio. Kona randese u. Bakiji kwenda. Sio. Ama mama tuna sio in fact yeye kangu ndebe thabo mundu moko pe mundu mo date ka ni wa mama tunondo mo nembo ya mae yetu na tabia zio me yetu atapia na maadili wanaosema de mama tutu ma kuto ya ndo makanisa bado bisengo wako kati ya madhanyo noma never hajawahi papa in fact baby ndatweka show ingine akina kayeye na Mr. Wise na hiyo discussion hadi to share have like bisengo yako ulwe ni chau mbona ndo aiso kati ya Tina say where will I begin. Nondo tuko mana atina to akomania professionally nende to atuika ma best ena tumira kondo komwe. In fact bisengo na nyako momete area the same kambilo mbiu ni usinikuta kambilo mbiu baby sir after Kamba festival yadi we kana somewhere baya katika mitandao na with ya near raise so many questions na mundo kwetu bisengo neti kuita tu mwanza nikaenda sekwidi ni wako clarify bisengo yake na tuona kuchu. Bisengo no man. Ni mundu mena ni mundu mukata ndio denge uwe mundu mukaimex. So ni ngwelewa. Edha ni ngwelewa. Edha to confirm. Ti. Ewe erangota bia. Genuinely and honestly speaking, this is we edited. It's not the original photo. Ti really? Yes, it's edited. But assuming bisengo ni wonga misi nundu wako. I mean, mini dem. What's wrong? Ti dem na tumayeka ni mundume, ni mundume na feelings ni mundu ina mwe. Na kwa ni mundume, kana ni... Plus, kwa ni kweka huko udhoku. So, lakini yu chago, kwanza kekewe, nikekewe, ki yu chago, alizi tandia say, wow, I'm God. Ni mini mefanyi mwanume, bano wongo. So, niko like, wow, what were you thinking ukienda kuedit your photo? Like, why would you even think of all the things in the world, of all the photos, why would you edit yangu? Alafu utumanu wiki kila paangu. Mwana mbuna atelema. Wiki kila paangu.
ni chake wiki ita mubuko kwa ni nyoko mwitha amumbitwa ata mundu kwa ni this one is ndomba kai tena tunavia wendwe mundu metwa lesie kipika ata mubuko kipika ata mubuko. Imagine usi no hate fulani we vandu kwendomba na ngie si twa no sawa na nani wakomanie na ni wakomanie na stories tawi journalist kitu kwa kio siasa. Well, number one, nachosi ya very normal. Nundu tina ni public figure. Papa ni public figure. Mm-hmm. Na nike na mundu a trend, atuye ya tete umuwa, mm-hmm. they can do anything. Mm-hmm. And not even, oh now you have a very cheap app. Mm-hmm. Si free kwa Play Store. Mm-hmm. Mama, you need to go apps taitu. Mm-hmm. Yes. Si, chiwo, and ya kukusia. You don't need. That's where you find... maybe mundo either atena muscles with the ego muscles just you just enhance my enhance ye part is my enhance muscle mama uko sio chuo alafu niki of all the performances in the pe artist na perform na ke mundo kutai bisengo niki suo suni wo maybe suo su and again ekaitu nene let me conclude ka ako ka story on my part na kusema onduti na waweta ni mundu muka yeah. Papa ni mundu ume mm-hmm. and those are biological things see mm-hmm. happen ya yeah. Ono get baba ndiye bibi tena weba mm-hmm. I mean maybe tonga mama ka pose my even maybe that mbona get baba okilije kwa ku muinene you mamudange moke la muinene acha mikwaito acha ni mbona si show ya mwana na mundi. Yete chokonyu ni kuosewa loto moto. Na kutha kwa loto moto mashabiki, it is very easy. Uyoso simu yaku udayel *570#. No choose option number 4. No, no. Matuko dhati mweyono ananza. Tukwida tukwida tukwinenga musindi wa product. Tukwida tukwinenga niyaba. So shabiki wa ito. Yani nienda udha ukenikendo isa kwidia. Ni mweyoko watia ibusio ya kusinda ngale. Matuko 28. Mamu wa mwanda tukwida tukwinenga na demyo. So mashabiki maitu tafadhali semba karika simu ya dial *570#. Nikendawezi kuhithia ni wadha uka uliki katika draw ya kusinde ya ngali. Either Probox kana Demio. Mashabiki maitu omwende yaani tuwakani tomati. Manu mungu wa nina rembo tuina mamba anu na tuwende ya nesa. Nina mundu kuitwa Tina Clara, nina Nana Kenya na nina Precious Melo. Wow. Mm. So wazia mamu la munga mwana wa sawa. Yeah. No. Tunene katu munene nundu no mundu wetwa kuyo kambani. Mundu kuitwa Betty Kyalo. Mm-hmm. Ni kuidhiwe kuna story na kutuwe na confirm kandi story sio kweli. Mm-hmm. Tuweka no kwati na new catch. Ni with our common na stories by the way. Precious. I think no na post. Oh. Hey, ni kama ni ayo, lakini weba ndo confirm it. Weba ndo confirm it? Haja confirm kama ni boyfriend wake. I think ame confirm. Ame confirm. Yeah, kwa stories za Instagram. Mm, stories ya Instagram. Yeah, na newa, no ni, onakamundi shua ni 21, kana ni 23. 23, I think. 23, yeah. Now, tuwa kumana na story ya mudembo, ta bichi chalo ni no kana kichu kakwe wa kama ni. Nisa uka kukama intine yako. Beti ana miaka yana? Of course, na more than 23. No, like, nui si miaka yake? Mm-hmm. Ena 30 chao? Tira mubiku 40, chivo? Enda 40. Ngukuli yae, nyene 23 dem, yes. Na ndi date mundume we na miaka 40. Mm-hmm. Ndeza ye very normal, ando medha masia, you got a very mature man. Very normal, you yes. Will live a better life, cause yes. Akimbizani na wasichana. Mm-hmm. Niki ila ni Beti tuonena, niki ila roles si reversed. Tukunene, nundu, umundi umundo mukawi na miaka 23 kwa atite yango wina 40 twitharwe mukunanga ni siamo tumewe wakitobika kwanza as you metembe as una maimanda as you akenuka 5 yes wa kwa ada mundo mukata beti it's the same way kama na kweka age na maisha ni mako life ya ladies yetu kani ni more than male, obviously. Kitha tuendene ya stories ya lifespan. And kila mundu wawu isi agenda siya kia maisha. Hey, where's the lifespan? Ya matumbe. Ya matumbe. Ya matumbe. Okay. Na vya, ni mita aging, kana ni mita ata. Ba kila mundu inari, kikamwana kaa, ukwani ulawu isi beti ndia matumbe ufreeze tenu na mundu muka imbesa. Okay. Ulawu isi beti ndia siyanu oyu.
nubikite menopause. Ude mni muyanga, I don't think aku. Menopause ni 45. 50 years. Una wanapata mtoto. Unatuo nene. Nye kwanza yuma kwa nga mafrizi ne that. Na mwambo nani ndidate kademu kena miaka kamwana kena miaka mbaunya. Ne 40 mubi ndia. Nundu matumbe ne frizi yeta. Yutu nene achawa. So we manisha. We live in a very modern world. Enye age is just a number. As long as mundumo su age legal. Nano kwelewa. Hindi nune sokuma na naume mena miaka 40 meso nzola we. Mundo mote kwe silio note na akili asindiweka mwana kena miaka mbao. It's Tumadisha. Just ku vibe. Vile ume vibe na mtu. Undo mkuiwa na agreements ila mwena sio. Undo mkuwa na mtu wanga kujenga na. That is what matters to me. It doesn't matter uko na miaka ngapi. Love is blind. Not even love is blind. Kama na kuwe very attractive. Beti ni dream almost ya kila mundo ume kayifanya. Kila mundo iwenda beti. Wani kwa ni mwemo kuna angia. Kama wana mwoko iki naika kwa tie kendo kila mundo kuenda. Nana? Stories wa kuma na ayo ba ya? Stories my honest opinion ya story yenu ni wanaka vizuri sana pamoja. And what matters ni mundu ethe happy maisha. Sini ukweli. Yeah. We only live once and life is short. Don't leave atama kwa si. Unundu ni kumbaka miaka na umgili. So, beti tuona we are happy nundu not to see previous. Undu kwa ndie. Tumwekei. But now, to the society, undu tuwa ni the mirror ya society. Although we don't know about kwa Betty, one thing that Betty should expect ne koko nevia koko devia bumbly can be engaged. You know the you act like your age on a dress yada. No, I saw somewhere the guy was telling Betty, dance, give us your, you know, hey, like, dance, yeah. Unaona, like at a dance to the tune at the end of the day. Now if she's prepared for that. Nondo vau either na role ya kibeti na ya inya, and there is nothing that is tiresome ta ko misiezi. Yes, nemba toka mapenzini. Imagine mimi ndo nitajua hii koti ufai kuvaa hivyo because I'm exposed and nimeonaona vitu. You know, like ni kwani kaelekeo bikapo. Anyway, to the society ila hivi to mira. Biblia ya Asia mundo muka aombiwe na wau. Wa mundume sinu kweli. Yes. Na kwa hivyo tuka hatu kakona hivyo kasi hivyo ya. Kede wani wewe, nabatu wikika une wewe uwaku, umievu ombwa. Ni kumanisha wawasi ya hivyo ombe yetu mbe yange wake. Lakini wese mbibulia ya asya na kumanite onote mwuse ya wibu ni ya nyaku. Yes. Yeah. Pabe point nkuputu. Hivyo wa uyu ni wewe wambio kumbwa na kenda wawake woswe. Umbwe we. Ni kumanisha wawa atanguliri sinu kweli. So that means pena ka age gap kuka mundume of course wao atanguli so mundume ke the young. Yeah, that is the message to the society. Mwelo. What is your opinion? Okay, nye mbeti ndi kuona like ndi kuona ikita makosa nondo like no sisi ndu ni si happen ya in real life. Lakini ikitita kuitha nondo kuunza ni si happen ya. Mbeti ikitita da nondo ni public figure oika ka mistake kanini au ni tuonie. So nye nti kuona makosa ni decision yake. Ngukuli, umundi wakwata, like you can be date mundu we na miaka less kukuliko. No way the way proud umutu wa musi. Ala, niki, sinisha mpenda, nimeamua nitampenda. Mbona ni sinini? Nanano utuwe mundu we? Mi hiyo kazi ya kababa. Kababa viatu tuende siweza. Kababa, haki unajua kababa. Honestly. Yes. No. Mwashabi kumaitua. Omundi yetu na. Arimu maku yu kama nene. Mwetu weneno kuna story ya mo. Tafunali tuwa tiyelewa ya katika mitandao. Idho Twitter wa eka itu nene. Enandu subscribe ita kamdi na eka itu nene. Make sure mba itu niwa subscribe. Nikandewe sikuithia anytime to upload a new video. Ukeadha mundu ambe kukwata. Na pia na uidho yati ya mundu kuitua Tina Clara. YouTube channel ya kune. Tina Tales. Yes, tu sembe baada ya YouTube tu follow mundu kuitwa Tina Tales. Make sure ni wa subscribe. Nikaendea use kwa idea buy to support it industry hiyo company nesa. Na pia Nana Vibes Kenya tafadhali make sure ni wa sembe baba wa subscribe na alafu amutia ka comment ndio nikaendea use kwa idea ewe tena sasa alafu tuna Precious Mwelo
is new YouTube channel yako. Yes, tuseme wapi ya tu subscribe account ina mudoko itwa Precious Mwelu. Mashabiki maito ke kato ngoti kama tukane wali nini kendoe sekwithia nitwa manya nita ukiende hebo alafu we'll be right back after the break. Ndukali masa. Na sasa kwenye star 570 hash cheza lucky game ujipatie entry ticket ya kuingia kwenye draw ya kujishindia moja kati ya magari haya mawili ikiwa ni Probox nayo nayo na Demio nayo nayo tushinde kwenye star 570 hash wewe si mshindi tu wewe ni tegemeo kubwa. Yes, mashabiki wetu karibuni sana. Yaani nitaomba matukani na maondo makonetwe na sapio. So mashabiki wetu make sure ni wadauka Lotto Moto was your star, udial star 570 ash. Twende nesa na remo mapoyo kambani. Ni mwenye nimeta the kamba 3. Yaani by the way you people, kisi kanabe mundu wa mutabia mwina sindo sindo kadhaa in common. Tamiao tutabia. You are all brown. That is number 1. Number Bora wewe like mbona mnasikiza na mnajua wote wote. Kama unajua, mimi wakati nilisema Mwelu ni kama mimi ulipinga hiyo story. So I'm listening to you explain. Okay, nyenye kwa kwa unenga. Okay, words please. Okay. You are all brown. That is number 1. Na mashabiki kama hizo mwasisi na mkoona they are all ndiko atakwasi appetite, no? Wewe umwote appetite. No. We are all petite. No, it's no petite. It's called slim thick. No, better petite. Ni vile kamera yenu siwezi simama. Uso petite and petite make it imba. What do you mean make it? Unaona hivi? I mwili wewe una mtu petite. Dude, this is called slim thick education 101. Nana. Nana, no, okay. Nana, so, petite menondo. Ah, guy, guy. Sievo. Sievo, siembwa. Flat. Very flat. Alafu, pano yu pahau, ekani mu educate fashion rules. Pano with the, paeva no. Ndena nini, akuna sito wata, sito hips. Pae, ti lazima. Pae, pae thickness normal. Alafu you thickness is normal ni wewe exaggerate ya okay kalogo kedi awe na hips mdanza tamwelo you ongama tamwelo you ila we slim thick you with ya ni mwe wako normal u expand it naturally mbola ndio exaggerated we expand it roba nini ndio wana wako wilia but ila we petite pa with your straight pew ndio sio na pano nona nonga mono uko na pano haifai kukua inakuwa uko hivi straight kabisa kabisa kabisa. Yeah, thank you for educating. That's fashion rules. Yes, thank yes. You know how to sew media. Yes. ni we explain sindula mwina sio katika common nyote mwe katika the same industry. Yes, that's something in common you people have. Tuyasomu na tu hiyo ndio tu date yetu imeandaana na ile ndio tu decency. Okay, na tabia. Okay, nana mbona tabia mbona tabia zone out. What's your question? My question is Tinasia Mwitabia. Yes. Uyo. Uona aje. Uona aje. Bawe mundu I drama by the way. But then you know that Willie is so drama. And wala me drama. No na yutu ya rato yu. Mundu la mobindu inana. Imagine. And that's one thing. Nene si mwasiye mwelo. But nono mwye si mwelo. Mwelo is only silent when she's around people she doesn't know. Mwelo yu embwa introvert. E androni utesi. Mwithiebe androni wesi. Mwelo, is it true? Mwethiebe yu androni ando wesi. The funny thing about us, the three. Baby, it is. You wrote it our five-star queens. Five-star. Queens. Five star. Five star. Karibuni sana. We are sorry. Three stars. Four, only five star queens. So, unuko naute five star queens. Tia tatu. Ni leela. You ako kuwa ya si you loud. Mwalu we loudest. Guy. I swear.
ayate wane oyo me am very okay me I'm not loud but you are just describing because that's the me I'm not loud in comment section yes tafadhali mashabiki katika comment section ni namo tutabie who is the loudest na mashabiki ewangu describe me si yake when you character yake la mundo when you am very outgoing yes very outgoing unaona mundo mumuita event sijui chao Mwelu utampata hapo. Mm-hmm. Ola mundu mwele kwa the serious. Mwelu wele othe kama dhikone. Oyu! Nao kana tulatu ndo kutapia mbola ndo matene. Ha kutapia kendo funny na iba ndo muta ileza mwele. And another thing, funny nye mkuo. Yes. Uh-huh. So, uh-huh. You can... So lazima you, mention. Nethani, of course. Tiwa, nimesi. So, you can imagine ni overboard. Ndiko manisha na mo. Niko manisha mo na mama yena boundaries. Okay. Yeah, yuni mbwa bubbly. Like yes. Mimi ni ule wa, okay, tuna dancing ngoma bass niko hapo na twerk vibaya sana. Sisi tunafanya nini? Mimi naingia. Ni mwelo ambao niondo tukue kanilikele. No. Oyu ambia atue kenga execute. Huyu ndo ana call shots, I execute. Okay. Na naye ndo wa camera amekaa hapo, yeye ndo anaochukua vitu mnafanya. Now. Mundo kuitwa So mimi ndo uharibu. Sasa na rais wanajua. Wewe unasema wewe ndo unaanzisha. Like si tabia mbaya. Tutakuwa tumeketi. We are talking of like ile kukua live kwa group. Nani ndo uanza na stories za to dance? Nani uanza nuya sasa on the well. Okay, to dance. Hata hapa nje tukikuja. Nani alishindia kusema? Niongeze nyingine. Short 2, short 3. Nani alikuwa anasema si ni? Kwa hivyo hiyo ni kweli mashabiki tafadhali. Mwelo yu. Tina, karibu sana Kenya. Nashukuru sana. Baby, last time I checked, wae kondo Dubai. Life ya Dubai iliasa? Iko sawa. Unekata Dubai? Tina, job. Kwani nenda nina Dubai nikitao kwa mwaka mbesa si no ni kati wa kutransition pe bando nali todi na ni neka e applications na intake take ya while ni na lando ma by the time intake kanaba loasi uke they also do a very extensive check on you na nondo ni story na production they also have to like wa review katalogi yangu na masisi na ile itakuwa siata sindula ni kite nondo as a producer you also have to have things that you've done professionally so ni tundu mwena Kenya balani paper sisi nena kulani kite application it's more of what are your skills tukikuchukua what are we going to enhance so ni in that period ya transition na nondo ndesa kweka production in Dubai inabidi nimefanya production Kenya so I have projects that I'm doing not specifically because I want to make money out of them but because I have to do that for the thing that I'm doing okay yes we can afford them twice until papers you okay so what is going ni is on my interview manini nini because it's a very serious thing so ningina wiki tu interview ningina mo kimbaka una production yako we production mone okay. So it's something that takes a while yeah so wow. No twice safely so far ningu fosi August ni around okay mwelo karibu sana katika industry ya gospel ngoja wadi wa goni gospel contemporary tea gospel ni Nasia nitao, ni urban music. Nitao kina tumiwambia kuina? Ni talent. Niko na talent by the way ya kuimba. Ukona talent? Sana, tiku act kuikuwa by the way. Nini na, lakini, nikidu nina jaribi anda aika. So nye ntia ina urban, nini na worship mono, nini na gospel. Sindu, nini siya kanisa nini na mono. Lakini, hii nilikuwa na jaribu tu. Yue lango ya mwakoka na esanda ondo yunu na ili itakuwe dhalimbe. Weuko na mtapenda. Bea andumani diwe mayasia wadi wako unekie kuandikiwa. Is it true? No. I wrote it myself. Niliandika hiyo ngoma after nimepata dem fulani besti yangu. Ana undergo some... Abite yasi ndumbumu ni kuitha... Mundo wa mosaidi siye na amotia na iwe dhila niwa nina timu ingiba lawe. So, no na kesi sisu siye ingiba
TikTok kila demo alikapo sijui niliachiwa mtoto nikafanywa nini sijui nini ange ngina Facebook uko na mondo anenete sindu sya mutembosu mm-hmm. So niwe kindu chaandika mono akili ni nangoni yako na chamboma mm-hmm. Na na mwanu mwadhi mm-hmm. Na wadhi with the performer wadhi we sabedi you I think we are around 20,000 views na ni 4 weeks. Ni 4 weeks ama ni 1 month. Mm-hmm. Yeah. Does it mean adu ni mawete kili ya mafansi ni mawete kili? Ni mana wete kili lakini, so no wete ya ndoko ni bayambiti ya nundu vya mwema nane nana hii na angi makaneno sindu nzeo. Mm-hmm. Ya, yeah, na huu ni wemo ndu ugroi ya. Omia wadhi usupe ya ndu medhi uwe maiku troll wa ya katika, katika social media. Mm-hmm. Mape ya hata, by the way, Nina akomanie bethi na ndo inki mani troll. Mama kambia sijui nina tanitwaite. Nina tanitwaite sakalamendi. Rosary. Ah, nitwaite, say sorry. Nitwaite Rosary. Aya, angi maka tumi ya ma relative makwa. Mm-hmm. Mbui yekite headphones. Yekite wadhi wakwa, isu ungite. Mungu masoko. Na kwe kode kawe. Nyingu masoko. Ah, ningu siyoka. Ningu siyoka soko. Nuwana yu. Yani, we the land no meo lika u, lakini, na ile watu ni industry tha hili. Undu isa kwe and one then ni makuendete. Mm-hmm. Lakini kwa ndo wakomana chondwe wa nduwe yani kiu downgrade kana cha kumia morale ya kina. Munopio bedini na boy kia muno na kuina na mbokilia bedini ambie kwa mtandaoni for 2 weeks. Ndituweka ningu sioka. Nundu newe changu na muno na nase chau ndi ambaye kondu. Nikita ambo relax. Mm-hmm. Na yu wethi la peo asaniyo wa nene. Onanana bedhi wa nene na kwa. Ambia mtandao ni kwitha hapo hili. Nana fika so, alika uko nasi. Okay. Kwa nane matali. Okay. Uko unapitia mashida. Eka unasi. Botu nana. Okay. Mwaka mane na ngona kwa uo. Nye baithi ni ngo nini mono piu. Na ili takuwa na wa ambikaka indoka nini ngewa wo. Na ndiwa wa ni discourage piu. Asini mafans. Vea aini maybe meza maku discourage kana vea aini maku encourage ye. Baithi aini on thema beshte maku kwa yu mwota ani support. Nundu on thema post. Ni mwa mwema atumie wathi usuthi ma post ye mono Facebook, TikTok. Ange makeka angina challenge. Wow. Nitu kwa expect wathi unge anytime soon. Yeah. Ni ukite, wadhi ukite. Tutuguze chorus. Ajiwe, wee! Tukuneo chorus, manini, nikendaweze kuhithi ya. Na yu ni dhana mwenenga kulu, siyezi. Okay, wadhi winene achawo? Aji, ndiyo umotabia. Is it love? Because you already love. Nina isi ya hii, mwede mwa expected any song. Either ye gospel, either ye secular, either ye chao. Mwe the more expected any song. Uh-huh. Nundu ndia siya kwa, ndia nda kwa siya nini specify ye na urban music, mm-hmm. Kana chao. Mm-hmm. Yeah. Nundu nga ina tu kila choka, kila kiende. Uh-huh. Nana, tuambo discuss one of your very close friend, mundu kwetua Amotisia Maweo. Mm-hmm. Tuwa niye niwe tikilie ulika katika industry. Mm-hmm. Na kuna watu wake kadha. Yes. Wakumana na wadhiusu, what is your take on that? Amotisia ambiyo kuina tene. For 2 years. Ni waina wane vindela wina na muka wake. Kwaya kana? Kuina mbadhi, miakezu ya tene vio. Ai mwini na maina na kitu chafi. By the chafi. Way, niwo, ula wadhi wae, sijui pongezi kina mama. Ni wa muka. Ni wa muka. Na mevu ya mwe. Hmm. So, ila mukwa siya mrezi ya ini ya tatutingi. Idi ala tuwezi umetene. Ya. Nitezi, isu yo style ya kinamba, isu siya slow motion. Kwa uti tutingi. Ai nondo wa ina atene. Na nole kili ya kangi, na nole chakani. Kao. Oh, ndio maanisha katini kawazi. Kawazi. Yes. Okay. Yeah. Tina, mm-hmm. Nukumanyena wadhi suwa mundu kuitua Mutisia Maweo. Yeah.
What is your take? And a talent. And I would discourage and kali mambi. No, don't discourage. This cake is so big. Why do wake with a message in kitomo? Mm-hmm. But this cake you kuna na mode say on a naturally ekawa ekana wavi on a naturally mode say ni mundu embu ana advice as yonde. Mode say no muilie like the things will say to you. They are very wise things. So and if you can write all those things kwa nene, kwa ngoma. Nenda to discuss a short topic ya maundu mwende itumwende katika mitandao na itwe seni mwende itumwe victim in one way. Kuna story ino ya trolling on social media. Tina, wako manana, wa trolling wa katika social media? Nenu umanga wa, nenu umange wa dress code. Ngomange wa kenduke, like fashion, my fashion sense, wale awaelewi, most of them wanaitwanisha. Instead of kuuliza why, they just... Inu umange wa, obviously, kwitha nite kudate, ni umange wa sindo mbili. But now you're dating. Hii, lakini wisi bado maasenu ubongo, so at the same time, vya lame kwa asia, kwa ni kila mundume kwa kukwenda. Wana yu issue, isu kwanza su ya mabeshte mawa kwa kwitha maene post ya ume. Where? Pe mazironda ni asaitwa by the way. Na with how you mangoni ni madem. In fact, wanaume wana nice your story juu niko single. Because kila mwanaume ana feel, anaweza pata hiyo chance. Hey, madem. So, unawambi kwa single alafu, usaidike aje. Other than tu mmoja, tu alitumia sudo kuniambia no decent African man atanioa. Au wengine wote ni wasichana na obviously story ya mwelu ilatu wa imoto wa trolewa. Ai. Me, I think every time I do anything, regardless of how good or bad it is, pealami badu mwombu manga. Na wasijui, naendie, natuma bisengo ongamia, natoya ina akemosi. Masa, nona akondo mwita vya ndoku. Witho kwa nyamondome weneno, yenu ka, na yenu keweka. So there's just so much, and the fact that a lot of male artists tuko close, so every time they post me or easy jokes zinaendeleza niko single, mara ningo date biado, like you guys know it's a joke, and wasu on a personal level, you know it's a joke, but kuna watu wajui hivyo, wako like, kwani uti no watu ikio, waya tuwa iketui wamuse show. Nasunga na, like, tulikuwa tuna dance wase wengi, mpaka nasunga na kina maima, maima ambita stage. Wasunga pia na chip kizi? Yes. We, wasichana sasa, kwani utino atuikie chauyu? Kwani atuikie kwa ukaenda akila bando? Aumia onde kwa weme kuenda. So, wanaona, it's like minimum lose because these people are, and they don't know, like, how will I pretend kwa biado? Biado ni boys, nitajifanya aje kwa bisengo, au ndo mabeshte zangu. So for them, they don't know these are my actual friends. For them ni, oh, wasani too random. Nitandesa ama nananya, nini, profession ya kwa tita industry. To them, they don't want to know. Na ni kuimbwa na controversy ya, my senior artist, nondo ndika content ya siya kikamba. So for them, they don't know what I do professionally. So wao wako like, huwa tuwe kita mundo muka wa ambadhi, uwe mundo muka ni ngu ya band. So nimekuwa tu mimi niko tu kwa bands, like that's, it's really negative. Na wakumana na maiku trolu, like, kinuki ukiteki hata weta mundo? Nziasi ya profile. Nona uwa umu ndo utaki, umu si ukanewe ngolo. Yezi ni hat. Nana, iwezi ni nena, amso waki nudu ni nena na rumedhiru katika industry. Wa troli wa mudhinyume katika social media? Ya wana timu the mamu ni mide mamu ingi. But for me, ndi siwa mira nani kutroli wakana cyberbullying. I nichosa ata... my fans mako me need my attention, me need kunwa wendo, and me need kunwa tu iyo compassion, like maybe they are going through a lot in their life, and this is the safe place that wana feel wanaweza kuje ku message and issue. But sasa what broke me most ni kuimbwa, that is how nyenakomana na sindu ila ingi kuhu mitandao ni
nasia ona mundu anumite nyi onani body shame it nasia that's just my fan iko tu sawa and ni mwendete ni zime my fans mako tikaumia ni mundu nyi the least ni seku kandenu ni kuumisia mundu kaka na mundu mkaka ya nondo and I always say ngezi utue ka politician ukite haki siaka na niko na hiyo dream ti boy child no Nini ukitia boy child actually? Personally, no, personally no, I would fight for boys. And I have every reason to say that. Mm-hmm. Starting from our entertainment industry. Aka tuona katuna tatui, sibi nyao koko. Tuona katuto mako umango. Na tuto likana how much it has costed me kuise ubiata brand. Ndiyo na kendo kiendo nambaka ngoya ndene. I mean, Ndiyo sio ndavya kana mundu wi Robert katika industry tu ya entertainment yo kamba onethe wati nyeteti na tiwo twatuke tukio yu na twekulwa what do you have well we have nothing but it is yani tukito wendo manisha ta Irene mera wa Irene nao mwitwa mudhiani masema Irene kana na nanzi mwitwa mudhiani no Irene wa Vinya yes Irene wa Vinya na When no man show, namazu, they have nothing to offer. Mm-hmm. No, Plus, you guys don't have... I don't like the idea that nondo ame planting their heads memetomea. Nanando is akwa siyo mundu, you have nothing to offer. I have a loss. Your media house, ni siyo mea kutomea kuika marketing. Mm-hmm. How can you say you don't have anything to offer? Of course. Mwelu no kuina, mwelu no performia alongside kayeye, and it's very disrespectful kuita kayeye yokia perform ta kayeye mbene na mwe kuinvite mwelu. It's very disrespectful because skits is on this year kayeye tona amweluko so ilo kuita kayeye ewe koke perform takayeye ti comedy ni wita wa skits ilo muita perform ewe kote kuita uteku value input ya mwelo what are you trying to say na kindukinoki ukamba beboka I will not say any other tribe ni mwisa akwa na poster you know me they but ya mundu mukono omwe and that is not the issue nuko na shota ile naye ya wamosi naye ketwi Kuinae mundu muka postani, but akaimana nengi slot your perform. Nene muno. Mwelu, mweza kuitha na interest, labda mweza na interest, labda yuni mkuitha mkuinvuvu katika some of these events. Labda mweza kuitha mwina interest nundu. Definitely ndi so kuinvite katika event ya kwa, donate some interest. Esune sawa, na mwelu na tina, mayao na niya interest before. Kwe fortune mwekali? Ya, fortune. Pea mundu mkwa kuna akinzata fortune. Umundi u kakongo, ndo ngama siyaka ungamia band club, kakongo sisters, haka kuna band eweka. Matelemi ya tawata zipi? Zipora. Nye nini ende te show ya yeta wanyao vano Nairobi cinema ya Stella Mengele. Stella ti mundu artist uku respect wa mbaka Luoland. Wendo mbia akasu wa ndema yao na nye interest. Alafu wisi andoa ndo mosa wako yetuwa show. They get a call. Hey, we have a show. We want you to headline the show. Can you come? Owe wame eta wa show. Ndukoneta ati maimoko na haka siambite isho. It's you that look for them. So ilamu umamandha. Nichauki utuma mota mandha kavuwa motiso na comedian. Nichauki laki utuma muto wakileu muka konia mama Afrika simu. Na mama Afrika uwa kuna amba. Mbona kwa nini ukuli yae? Se thesi ondesi ukunosha agoe. Mbona kame eta wa muno kutaya ume. Niki inywe. Ila mwuku itha na show siya kushowcase talents siyo kamba. Muta ya kikuenda kuinclude ya kama amu the mbosu. Wanatua siya mwina hate yenu mwukuenda kumena akalama kete kuina bus. What of mwela? What of masi mawe? Masi kwanza ina gospel na ni bado a very renowned kamba radio presenter. Umundhiope ya mundu muka wicheo radio station tawavina na masi ya mawe. Why are you guys not giving them ile respect ya munapea msani kama Sanita? Na Sanita ini wawadhi umwe wavuma for the longest nevi. Ambe kwa ingi mitha andatu. Ok yako nongi uvu me the same. Uimu ambiyo. The zombie. And I'm not looking down upon. Ekani nengani example ya Asani unaona pe mpaka band mpya si ukire si aume mundu mo kilaka ina saizo tuna mundu mka ukilia ina wadhi au akamafia uko asiene bu ya kamafia mundu mko sunde na wadhi musio ukonekana ndena era Irene mumbe ndena wadhi musio Irene ila moku overlook na moyeta
mundu ume ukia ako na twasi yutwasi ninenga na example ya bandi ku new pew baada ya mundu wesi yani mudi overlook mundu so it's disrespectful and they watajitetea wasema it's not disrespect it's fine but we know what it is mwendo what is your say on that nurikia katika industry are you ready kuitha uitwa events hizo we ready tu kuita tho wake me I'm ready ju brand yini mesaubite mono by the way kuma 2020 nimekuwa niki ndani consistent yani kila bandu bo then ngwenda ni the range recognized na wana nti ndijenga brand ni ready kuitwa heshima hats off wende usididi usitoe hiyo sawa why did you go mano ile heshima cheki ile heshima ubze si unasikianga tumekuwa by your hair looks nice yeah I know Thank you. Yes, I'm gonna need you ngome. Sasa ameongea hivyo hadi kofia yenyewe ikatoka juu ya heshima. Kwa tiwe. Aki msikose kunitumia hiyo kishu. Okay, ni salvage brand ya kwa kumatene by the way. Na nje si ndani consistent na nikie vitiunde kwenda kuisha kuigwa ni appreciated ta upcoming artist. Actor, like newer, like new, ready. I'm ready for kuitwa events. How do you feel? Nundu, actually, ni mwithi tu, mwi so much, mwi connected, kana mwi associated na mundu kuitwa Kayeye. We were at a sila maybe Kayeye were to event, na maybe ndune etwa. Me, I feel bad. Me, na feeling vibaya. Nundu, nye ni duku maana Kayeye. Ninye twasi after Kayeye ni mwelu obvious nundu yeah nundu ni kilaba ndo nde Kayeye wenda kila kilando bonde Kayeye uku act ni ndini so nye ni thandi expect mundu aine na Kayeye bado e they had include it ndini nokuona ni wawo by the way ndi wa moyo now what plan do you have as the five star queens What plans do you have? Nundu imanisha, yani ni mugangi ye up. First of all, kana mbonena yako ya mwende kunda kiyo. As long as I live, I will fight for girl child. Okay. Nas, unapologetically. And I will never say sorry for that. Nitawika. Kuanzia saa nane ya usiku. Nikifaitia mwanamke. Ninonye... Anyway, so in your anger, even this year, the to include, but the future is green. Twinsian it will The way he has you have already, Motor won at a matter in a brand, but Twinsian it will get. You may suggest you may go on the event planners on the more company and beyond. No, no, it doesn't make sense to me. For example. Kandika tumie brand yesu. Tuwa isi for example ni thawa siya lewu. Na nina lewu wa imbi yangu enda kuintroduce Machakos County. Na alame ya kuka kumodel na kushowcase lewu su. Uwevi ya ni mba ingi. Na ni akata ito. What do they have? Sisi watu tukuna migu miwile kuna mtu wakuna migu tatu. And the worst thing, mekwasa weta roba mukamba. Na meku pair na dem wakabile nge. Tamasai ya dukadalika. Munge kuintroduce kendo meku. Kina? Meku wete masako. Kane kie masako. That is so disrespectful. And we are not saying include the three of us. That's definitely not the message you are saying. Pia haka inge munu mukatise ku overlook. Na muende yo. Sisi ya tuta, en, kuna isi ndo siya nondo mwuko endo wakona. But, ithi tukongama na mundolo, kongama suwa mwe, asye. Kindu kie na mwete ya masako. And I have so much respect for the population ya huko. Na en, tuiku overlooka kala meko, na metumi ya mundo mwuka kuka kuadvertise nyo, na kwa tewa posting nika advertise for free. Okay. And again, I think this is high time. Ina jilama tumi hapo circulate, videos ilando kutasia akina Alicia and the rest that is not what we are known for nadhani tuzikia kwa akiu that is not all that we can deliver the same energy that they used to troll us when such things happen watumie hizo kwa advertised brand za wanawake wa Ukambani
Ondo tu energy ya disrespect yana. Yes. Tuiboya tu energy ya irrespect ye much. Mm-hmm. E thani, na njima da kuandamana. Trust you me nyebe motnanga andamana. Na ndange thani we kau. No nete event kadha. Na batungo munu muka. I mean, apana. But of late ni tuwe tu yukona katika posters. Yeah? Mm-hmm. You know how she has fought kukua hapo? Uh-huh. Yes. Unajua mepigana aje? And I will pull many. Na wanaingi mesikie tene, ono yume wako, lakini nikuimbe wako na unguma una ye, kusave ya brand kuimbesa. Mm-hmm. Nikuimbe mama mwa take you for granted. Okay. Mm-hmm. Alafu agenda ti, na ana kufight we embwe, e poster ni eweka. Poster isu no imaji sura nenu akamba mingivete mwamana kabitu. Mm-hmm. Poster isu no imaji akatha andato na ume 12. Kana aume asu mwekete vu 20. No mutu ikio wakana. Mwekete kweki anana mukapinga medho ando. Mm-hmm. Mwyo natatute sini na newe kanundu no na neni. What of every other artist nyendi nanya mwekambike poster ni sienu. What of every other artist mukamba mwenye mpigana kufika. Ni kutabia ekangu tabia roba ku survive ukamba we mundu mukamusani kwevi nabyo kwevi nanundu ukitawani yaume ukitawana aka na kwanza the worst thing ukenda we mtu aika na we in a relationship you will never speak for them, they will never give you audience umatavia kendo. Okay, now what plans do you have? Mwina plans is ever to the 5-star queens kendo chambe creating that awareness that Ukambani, we have more than just pretty faces to offer. You just, we don't even have to tell you what we can offer. You just need to look. Whatever talent unatafuta ukambani kwa wanawake, you're going to get it because ziko hapo. Nana, what is your message? My message ndio nilikuwa nilipeana hapo nyuma na narudia tena. Let's give our women a chance to shine. Mwendo, twende na mikulele. What is your message? Okay, we just want to be recognized, like brands, like Ukambani brands. Mm-hmm. Now, topic ya mwisho ni kenda wese kuhithi ya nondo niwa producer ya siya Masani Masemba. Ni mitata, ni ekana si ni family, ve family the way you tweka proud munova ya katika industry, you know, the Bahatis. Ni muna akuma ni ina kindu kisio manedhi unaikuna. Okay, nye personally. Personally, nye nake. Nina chendi. Ilo una akuma ni ina kindu kia mudembosu. Na iwe si, that is a Kamba family. Of course, ni Kamba family. Nita kuna kia maintine yako? I think Kenya, sa, you know, a platform, maybe to get a Netflix, and I don't just mean Kenya. Everywhere in the world. There is no platform that is bigger than Netflix, probably IMAX, ilamena blockbusters. And kwitha we wa Kenya, umete pano, noetua ya andwa suki endugeta wa reality show. Aki nevina. Ndiyo kubitha wa mondi uroba, nuwethe ito industry ni for long. Reality show ni wese siyeka uko kuta. Na ndiyo kubitha, ndiye say the story behind moku yetekulua Netflix, but I kid you not, andwa su the same idea. Muka metuwa Kenya, hii idea sume nayo, mailo metuwa radio TV stations, siya Kenya mbene, sikalewa ta TV stations standa to. Mailo kwata very many knows, very major TV shows, maile kwa siya, no, there is no way we are showing that. But we saona, mbaka andumaketo petition yona ni worldwide, tena petition yende ya andumo petition yona ni worldwide, nondo hii, but any limited Africa. That is the biggest platform for any showmaker. Kenya sahi, not just in Kenya, in the world. Wanataka hiyo. Everyone wants to be there. Everyone wants to be there as an actor. No, they are not even dreaming of being, mimi nime produce show, nime wapea ndio hiyo. Na hii show, ata siyo kitu ti atiniki ndo fictional. Ndina ina yu manda characters ndesi, ni mutu waite kuitumu siyosha, aguni no nieme na shoti ya kithimani. You get the magnitude of like this single yes they got from Netflix. It's a bigger way. It's a very big platform and it's the best way to go. If you can get no's from people when you unaona ni wakubwa kabisa, lakini God tu anakuambia wewe tulia, you don't know where your yes is coming. Siku yenye yes yako itakuja, hadi wewe mwenyewe utatulia tu uko in shock. Because I'm very sure Bahati leo na bibi yake they are still in shock. But Ilona kumaniye na
the Bahati Empire baya katika Netflix. Mm-hmm. Na by the way, baya katika lounge. I forgot na wewe hiyo tama fans by the way ni try set wina muona baya red carpet. Oh, walisema hivyo. No, tulikuwa red carpet. Tulikuwa actually nilikuwa nimeka next na ringtone na poko. Mhm. Na nyuma yangu kulikuwa albamu the like tulikuwa. Mlikuwa. So no, neither tutanamo na tu. Nyuma na Amanda na Medha Makiima. No. Yes. Well, me Kenya naweza sema I'm so proud of them. The Bahati is ila we were quick ya viti in person you nemo na ku leo give up. And I would also like embe kendo na lani kuma na family issue embe pe family ya troli wanisu. Mm-hmm. And no wonder hata wakati walikuwa wanatengeneza kiki. Mm-hmm. Walitumia zile zenye wanajua ndio zinatu massage. Mm-hmm. Tunaingilianga familia za yeah. Ndio tuongee. Uh-huh. You know. Mm-hmm. But nimezi that doesn't define them. Mm-hmm. Ni wao wanajijua ki family and they know what they can offer to the world na nijiju tunawapati, so kudos to them. Yes. Mwelo, ni wewe ndio katika industry na industry ya kunesu ya is it acting? Can be acting. Bila na koma nie na parties. Yeah. Unae feel hata kana what is in your mind? Yeah, by then na nili feel poor like oh watu ni hard working. Mm-hmm. Alafu matumane learn lesson that we end up achieve kindo. Na we yani we end up ku achieve kindu no yiki aviti. Mm-hmm. Obvious ona wa troll wa hakuna kitu uta feel. Mm-hmm. na maana nifunza kuim palango enda kupika. Mm-hmm. Yeah. Wow. So umundi katika studio sito tu ina mundu kwetu wa Tina Clara. Mm-hmm. Na tu ina Nana Kenya na tu ina Precious Mwelu by the way ni mo yani I might to mudanyani wa umundi tafadhali mashabiki maitu onene na umundi kania Kevin kilungu kino kito kida kesho kwenyu ni kuosewa loto moto na kudoka loto moto mashabiki ni moto wasi it is very very easy weko kuoso simu yaku udial star 570 ash nikaweza kuidhia buy two one katika draw bengali siku za sisi ndani wa matuko 20 matuko 30 mwezi uno anza tu ni tukweza tuinengane pro box matuko 28 mwezi wa mwanza tukweza tuinengane demio so mashabiki maitu edhano kwenda kwa tangali oso simu yaku dial star 570 ash no choose option number 4 nikaweza kuidhia ni wale katika draw ya kuisindia ngali katasi over a lot of moto twende na mnukelia now ni ndoto ya message mko la kuyaume okay mafans maito. Mm-hmm. Mafans maku. Mm-hmm. Na aume general inukambani. Mm-hmm. Ndo mane ni message ya mwisho aume asani kana aume normal on the aume on the Yes, I mention it. If I were to advocate for any gender in Kenya, mm-hmm. I would personally go for men. So, nundo iniende tenzango nundo au akama Kenya very empowered. Mm-hmm. Mina kuambia kuna maofisi wasichana wa Kenya ndio kusema uko nje. Mm-hmm. Kui maofisi ne yuta kuito whether every other nationality maiso nena. Mm-hmm. But they use us Kenyans to speak. Because sisi tumekuwa very empowered. Mm-hmm. In fact, more than men. Mm-hmm. No mundhu with ya kila mundume aisia wa Kenya. Niwe sikanai wali tonenga mundumu ka respect. Mm-hmm. Kui places akama tanena, ume mainena. Mm-hmm. Kenya ondu wana muka uni okulonze lobi indetia. Mm-hmm. Kuna places you get slapped vibaya sana na gavaita ingililia. Mm-hmm. So I do genuinely appreciate the role of men in Kenyan society. Mm-hmm. Nundu nene sike kati moto yitha kuo. Na kati ya ume kutukwa ati yutri tukwa atiwe. Mm-hmm. Ona viburi tuitha anasio taaka tuitha anasio. Mm-hmm. Because mostly, no se mundu muka wikiburi chake, mundu muka wiye sinesa with ya ona ato nitha na a very powerful man behind her na ndwe somana. Mundu utu ina governor wa Kirinyaga. Yeah. Na niye Waiguru. Na mume very very powerful man amenyamaza. He doesn't try to overshadow the woman. Like role ya society ni role ya ume nye nene te ume alame decency ndio nene ya ume mavu wa aka ni nene te mundume wa appreciate ya anaka aka akaona role yake
according to the Bible nakongama akatethesia mundu mukawake undu ume ma expect yako kwate waniaka haume mamo the mboso ngayamu ngayamu yani amwathime amwongele maisha design motakaona na may your kids and kids of your kids be blessed beyond measure nondo haume mamo the mboso me mwoso shikilieni watu wenu amen amen eh nana mm-hmm. Message kula kwa haume mokambani haume mokambani ama mai tu ni tu mwendete muno because I'm also married to you. If you say married. Mm. Married tena. Mundo siwe na ke serious. Mundo siwe na ke serious. But yetu so ya Rose. Mm. Ya matu ni ya sifa Yes, yes. So ni tu mwendete ni tu mwendete nkaenda ya even down there. But I will still niungwende ya kusisitiza kwa ukwa wanawasia mundu kana kaa mundu moka kaa onako kumata nekata vya kana you are able and you can na wika ya ukonetie role yako kwa society kondula kailete ko tia tini kuovashado mundu moka zithi ya niko kusema aye but manengwe equal opportunities if they want to be whatever they want to be manenge na mwema support ta backbone ya family yeah. Yes. Wow, thank you mwelo message mokola ke aume makoyo kama ni aume brand kana aume on the general okay aume akamba ni bata na ni mono by the way ni kuita I know mwenye personally mtu waweka bilenge so unataka nini okay huyu unafanya ni cheke sana ni kuita nananda support ya aume wendu kazi wa magone na nananda advocate ya hapo chande by the way onawathi tribes ingi wa akamba maisifi wa mono aume akamba Okay, they are hardworking. Thank you. They are loving. Thank you. Like on air. We are some. On a joke, kupenda. Okay. Yeah, and we love you so much. Yeah. Na at least mwito value ya. Mwito value ya, mwono. Na by the way, my fans say, almost 80% are your fans. Sure. Wanaume. Wow, sure, by the way. Mama kwanza si tisa. Kwanza wewe tupodia na noti ndana hicho. Ndina mubudia. Ndina mubudia actually my fans mark of course ni aume ni ingi kuliko aka. But aka pia naona mosete namba. Kiambi. Ape kendo no londo na tina amina. Yes, oh sorry. Aume aka. Peke ndungwendo mutavyo by the way wana aume akamba maiti kutwa like kethani kumanda kibet aume inge maimanda akamba by the ni reason like nchwe kindu kimwa ile tonsungi abu comments ni mainde aye kuyu na iko kananza luo na akamba madem luo masifi awa arembo educated kwanza yube nza luo yu kila mundu yu nza luo kila mundu enda mu kamba ni cha mutu yakwenda akamba na ibye tu ikwendo thiku tiwa sasa kwanza yu nye betra ibune so dinye It's kamba or not. Yene moto wakikamba. Ndiye tuipo endo wadiku ya lakini ya kamba. Na disclaimer na hii tuwa kamba. Do you support tribalism? We are just innocent and they need to limit one another. Kwa rovye the na weva. Yes, but we don't support tribalism. Okay, ni detengi interact on aume. Na nimetha hama ya siya, kana nimetha hama I claim appetite. Declare appetite you. In a on another level. You are better. You are not. You more than me. More to know. Sinro no more. Then you know to fix. Naiwe. My money can do no more. That appetite. You enjoy. Na be ando market. Kwa tete na appetite. Tete. Naiwe. Mwendo kwa ruwa kwa. Do sebe ando. You me na the na wa kwa siyai. Nini me appetite. You imagine we at least we na mundo na appetite sa si onde. Nundo maitaji mangu makenda mesote. Kaka kulinza lu alama traita ya kambo. Nundo mekala maisha masio. Kuli ayo. Ino wabina pwiti ya kuburu kutwa mwelo. Enye, nikita wa ukulia by the way. Nibia dhabe makusa kukwika. Ati kina wambui, kina odhia. Kina adhiambo. Like, that's not good. By the way, not really. We need to have a dialogue. What are we not doing?
ni nini atufanyi? Munaacha tu msichana kama huyu hapa anaenda kukatiwa na Wakikuyu. Imagine. Mimi kwanza siwezi kubali by the way ndio. Hiyo level tu set level na TV kwenda eh. Ndio sio alika. Ukweli siwezi. Ndio ngo ravinye kavali mumbeta tribalistic. Nye vet nye nitwa Wakamba kana ni moto hawa it's either hizo mbili. Ukamba or nothing. Wait, we said no the any tribe. Na naanza ndio muona nesa. Na nene na kijaka. The best thing yet nishaenda. Wandieva. Ndio ndavia. Kuna kijaka. Jambo kingine ni mbona angia lomba. Ni mbona angia mbona. Kuna simu anena kijaka. Jabe. No. Naitu tenga itu. Hapana. Hapana kaini mutakie. Nui zimu ya ela mundu usiawa na talent yake mwene. Ila ukezithi ya. Nguika kendo kete and matter kuexplika no week. I think talent ya wani linguistic. Pa ingwa luka ndesi afwe. So kumana kijaluwa tipu manisha nina jaberuku. Nina jaduong. Okay. But Luo men are very nice. Personally, this is not to trash them. Luo men are very nice. They are very gentle. They are caring. At least, kaka quality. Susu siono, tu sione au men. Maito kwanza niwa moyo mno. Nondo ndio kupitha mondome mujaka. Eh? Okay, lo kwa tu jutu asi wako ati wanakuru traffic. Ata pigia OCS huko akutoe. Eh, ukawembene. Okay, akumi. Kapaka osa flight. But I can't buy mama wajaja. Pamoja na ileu, kwa mama ileu, but ni nani nyuma ya tena? Oga vuna flight, but acha ni kuambie, ukambe nyenye nona kuyaume mate romantic. Hey ni kama e. Hey, acha mwenye mwenye mukamba anaweza kupenda ujichukie. As we speak, kwanza, as we speak ndiye kuelenda, ni kuelendo. Si wao. Wait, we need to close this thing. Wao mke hapa. Ni kwanza nikulia show the landing ni mundo wako kaka kalata. Unaanza niona hiyo ngoja kanengo ndo Bahama. Tafadhali, tuwe na mundo kwetwa Mwele Precious na Nana Kenya na mundo kwetwa Tina Clara. Yaani ni mtu that uko na story na mobano na story is by the way ni sieda. Tafadhali tumati hiyo kwa katika social media handles. Nikaniweza kuja tukunite mundo nesa. Tafadhali katika comment section either mwina any question kana anything muko endo matabia katika comment section baito mwende mwikuja bwana itukweza to imamanda evinda itebansa na mutapisa namu ya bana mosi. Okay. Na anytime Precious anytime you have something anytime you want to launch something feel free muka to launch ya bana. Nina show it water. Vitwa will you marry me? Nimeleja ituko yemomo iwa mwanza na kwanza juu yembwa ye YouTube. Isundi muyache sijui mudhi muka download chao either YouTube mugeta kwa singa sio kwa samose ayo kaimo nende manda mondome ningu imandia ningu inenya first July ningu inenya muone mu ya kwa Tina Tells so tafadhali muone tusembe bau katika channel ya munduko itwa Tina Tells to subscribe nondo beki ndo first July ngumonia nenda muone mundu nikana muone tinye kwenda by the sindwisi by the kukwata mundu me genuine kuikao neni try tena ni by the none atekao ukaimone mundu kuikao tafadhali tuatia ni baya katika Tina Tells nikaendeleza kuidia first July. Mashabiki maitu mkeda ando mambe ukata kisasi ya nata tutakuda tweet nga mileja by 11 ni mileja by 11 ni nga ukunias mungu ya ninyo suyu please sindio sawa tafalari mashabiki maitu thank you very much for having us tuambi wanena kisu mungu hindi tafalari mashabiki uloko having us kithi wanaito nangu wanatumina tumine kila mundu wa mina mwelo na kengwe ndewe mina tuwa by the way ok tuambi tuambi ya baube tina tuambi ya baube tumine show ambi ya baube tina niyo wanda ni nasi wena na muike hindi ni chao mwelo tumine show yes musesia mwendo wa eka itu nene la hithi angina Triple P TV Musiyesia mwendoa wa Triple P na Mwendi wa show ya Ekaiti Nene. Isi nwa mtu wa nana na nina atana mnoke dhuwa nisho wa ninu. Toka nina ake.
Mwelu Precious. Yes. Tina Clara. Yes, na tuye nake. Uone we a driver. Eta wa Robert Mwe. Wendo tapasia ndo isi toa by the way. Eta wa Robert Mwe. Yes. Na nitu wa enjoy kwe the wabandu mnivaa. Nitu wa mina kurnengwa officially. Tuwe wabandu nivwa musi. Yes. Onaku, patuwe kithia musi. Uke na ne ikuli wakano kitha we tuenda part 2. Comment mu. Nini isi niwe kane. Sana mwakutuza. Niwe nduki yasya. Mo yes. Subscribe channel ya Ekaitu Nene. Yes. Na mwikole ni follow Triple P TV. Mo subscribe kwa Precious Mwelo, mo subscribe kwa Nana Vibes, kwa Tina Tells Media. Yeah, Nana Vibes Media, Tina Tells, mo follow Robert. Robert, you're doing, let me give you your flowers when you're alive. Thank you. You're doing a great job. Kedha kwe interview, umundi umundu embita interview ni mwia. First angalia ile interview neki ya Robert. Yeah. Anything nishai jibu huko, please let's not get to my personal story. Mm-hmm. You're doing a great job ukambani, and I know not just hapa kuwa leta. Nota hithi ya sea ndo inge muno na mena issues ya YouTube copyrights. Mm-hmm. By the way, nawe msanina ndo ise, wena issue yon there are copyright issues. Si ndo iso movie te ya sea monetization. Robert is the right person to go to. Jisika nena ilo meu. No, but mumate hithi. Tinundo ukamba kui nasani upcoming movies challenges sea monetization na maese mailo iva. You need to tell them to come to you because msi unasaidia. Mimi juu ka unajua msomo unasaidia unasaidia no no tether sia we you meet ye tether sia we mean this kana ndo ai mota basia mondo nita uka na igu atwa santi ne disappear. You're doing a great job. Yes, you're really doing a great job. Now the fact that ndo ifanya awe mukamba na kula umete, that is something that I always feel proud kuona mondo embrace kula umete roots siyaku. Ono mundi ona angathi Hollywood. Kuitope esenzia tima tu. Kuitope mbwabeo matu. Kuitope kwa maboko. Nothing can change about where I come from. So the fact that nu associate. Yani nu tethe ya siya sani moka. Mba ini si mesia kaya manene on their behalf. Nu matethe ya sana never stop. Because you don't know who siku moja hivi atakupea literal flowers. Akwambie dude for the thing that you did for me. Here is your 1 million. As an appreciation, you don't know ni nani atakufanya hivyo. Na kanenga 1 million. So, yes. Na next time, until we meet next time, the same place, the same time, may God bless you, may God bless our Kamba nation. Bye. Bye. Bye.